sawa. Taka isimame vizuri, sifanye ianguke. Ikianguka utajua mimi nani. Unanisikiaga tu lakini leo. Sawa, sawa, nataka kuniumiza. Tulia, tulia, tulia. Mimi mapishi yameanza yani. Hivyo hivyo. Moshi bana, ina ni affect. Lakini bana baby. Bana toa naungua. Naungua. Bana nguza bana natumika. Aya, pana wewe vumilia kwa sababu mwanaume ni kuvumilia, sawa? Sasa vumilia jokati bana naungua, angalia. Mimi nakwambia siku zote ununue makao unatoka hapa asubuhi unarudi kwako ni usiku, unataka nifanye aje? Oh, ni kama huu ni moto huu. Huu ni moto lakini mwanaume ni kuvumilia. Mwanaume si kuzaa. Mwanaume ni kuvumilia. Sawa, tulia hivyo hivyo mpaka venye nitamaliza, alafu mambo yaende mbele. Kwanza hata moshi. Aya basi. Kama dakika ngapi? Huu sijali hata ikiwa ni saa. Haina shida kwa sababu zinapika. Saa yote hiyo. Tulia wewe, si ni mwanaume, si ulijiita mwanaume? Naungua bana, naungua. Pale wewe tulia basi. Ona, fanya hivi tusigombane ama basi niongeze moto. Hapana, hapana, nimetulia mimi. Tulia basi hivyo hivyo. Sawa, sawa. Naona kama hata imeiva, acha nikitolee tu kwa leo. Asante, asante.